mimi nasema siku tulikaa na hii mama tunapendana tangu sasa. Mpaka nikakumbuka nifanye harusi hata watoto waone vile napenda bibi yangu. Yesu niyo, lakini tumeshakaa mwaka mingi, mwaka 96 hivi. Nitaka kumwambia Beljede waje niende. Nitakwambia vijana. Na siku hizi kwa maisha mbaya warekebishe. Wakae kama mimi nakaa na hivi bibi yangu. Sio na mwana na mzee. Wakae hivyo. Mimi na si wachana na mama wakato jamani. Mutakuisha kama mnaendelea na mna hiyo. Hata miaka ile mimi namaliza bado hajamu. Hamu bainishi. Mina bano malisa. Mkikoza kufatana na mambo ya wase. Kila mtu iku ajuga mwiki yake. Pana shunga juga mwiki ya watu. Nasema, mshana ya leo mii kuna furaha mingi sana. Mana mii naona hii mse yangu, ananipenda, na ananiwasha, akaenda vita ya maumau, gamungoja, mwaka 9 beke yangu na watoto. Na mii akuwacha mii ndiri mungoja. Ndiyo ya nakumbuka ni mii ni bibi yake kabisa. Kwa ya siku hizi, nyinyi vijana, ndiyo mbaya kabisa. Mii nasema mbele yenu. Maana nyinyi, naona huyu msichana ya mtoto yangu ni mzuri, tena ukaona ya mwingine ni mzuri, sasa utaona mwingine ni mbaya siku gani. Na wote ni wazuri, unapotea hapo. Mpaka malizo na dunia. Mimi namwambia mkae kama sisi. Na Mungu atamubariki mpaka watoto yenu.